Wanabunge oye. Mimi nitaanza na Muranga na niruhusu niongezee dakika mbili kwa niaba ya wanawake. Nitaanza na Muranga rally. Turigadhi Gachagua. Rigadhi Gachafua. Ulitutishia, ukatuzia uoga na sisi hatukununua. Ukasema tutaenda Muranga. Tulienda Muranga, tukapeleka baba, akaongea, tukakula, tukakojoa na tukaacha tumefanya hiyo kazi nyingine huko. Hakuna kitu ulifanya. So Rigathi Gachagua, the next Azimio congregation in Mount Kenya itakuwa kwako Nyeri, tutakuja hapo na tutafanya hivyo hivyo. Na hakuna kitu utafanya? Utafanya. Hakuna kitu utafanya Rigathi.